uchimbaji wa madini kwenye maeneo yetu. Lakini tunakwenda kuliongezea uwezo shirika letu la madini ili liendelee kushiriki kikamilifu katika shughuli za uchimbaji wa madini. Ndugu wadau wa madini, naomba sasa kipekee nitoe pongezi za bodi chini ya IGP mstaafu, balozi mstaafu na mwenyekiti wa bodi ambaye pia ni mkuu wa mkoa mteule. Hongera sana Mheshimiwa Siro, kwamba STAMICO hili limeendelea kujipambanua kwa kufanya mambo makubwa sana nchini, na hii inaongozwa na kiongozi wetu pamoja na watumishi wa STAMICO ambao mmeendelea kuisimamia STAMICO hii na kuileta sasa kwenye sura ya mafanikio. Mjomba Mpoto alipokuja hapa katika kutoa ujumbe wake, alieleza STAMICO kwamba ilitoka ICU, ilikuwa hoi, lakini sasa imetoka nje ikiwa na afya njema na iko hai. Tuipigie makofi STAMICO. Na kwa hiyo basi, wachimbaji wadogo, endeleeni kushirikiana na STAMICO. Tena STAMICO ametuletea na vifaa kwa ajili ya kushiriki katika uchimbaji. Na leo STAMICO pamoja na mitambo hii iliyoletwa na vifaa vingine vyote tayari vimeshagharimia bilioni 12.41, na vifaa hivi vyote hivi nimevizindua pale nje na kukabidhi ufunguo wa matumizi ya vifaa hivi. Vifaa ambavyo viko hapo nje ni pamoja na mtambo mkubwa kabisa wa uchorongaji wenye uwezo wa kuchoronga miamba hadi kina cha mita 3,000 kwenda chini. Lakini pia tuna ile mitambo 10 ya uchorongaji inayokwenda mpaka mita 200, na tuna malori mawili makubwa. Tuna mtambo wa kuzalisha nishati safi na mkaa mbadala wa Rafiki Briquette. Kuna vifaa kwa ajili ya geophysical survey equipment, lakini tuna excavator, wheel loader pamoja na jaw crusher. Yote haya ni kwa ajili ya kina mama wachimbaji wadogo. Niendelee kuipongeza STAMICO na management yake yote na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwaka 2019 shirika hili lilikuwa linajiendesha kwa hasara, lakini leo linajiendesha kwa faida na linamudu kupeleka gawio serikalini. Kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 mmeanza kujilipa mishahara wenyewe. Hongereni sana. Niwapongeze sana Wizara ya Madini na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa usimamizi wenu mzuri kwa shirika letu. Shirika hili bila usimamizi wa wizara yenyewe, lakini na Msajili wa Hazina, isingefikia hapa. Hatua mlioifikia ni mzuri, iendelezwe. Watumishi wa STAMICO, mpeni ushirikiano kiongozi wenu, mpeni utulivu kiongozi wenu, aendelee kubuni mambo makubwa zaidi juu ya STAMICO, ili STAMICO sasa ikae kwenye nafasi yake ya kusimamia maeneo yote ya uchimbaji wa madini na kutoa nafasi kwa wachimbaji wadogo wa Tanzania, wachimbaji wa kati wa Tanzania na wale wakubwa pia. Pamoja na uzinduzi wa mitambo hii, nimeelezwa pia shirika hili baada ya kuwa limesaini mikataba hapa, watakwenda kusimamia mikataba ile, na mimi nihakikishe niwaagize kwamba endeleeni kusimamia mikataba hiyo ambayo imesaini kati yenu nyinyi na wadau. Nimemwona mkurugenzi wa VETA ameingia huku, yeye ndo atatoa elimu kwa wale wote wanaokwenda kufanya kazi ya uchimbaji. Mama yangu mwenyekiti wa Mama Samia na wanawake alipokuja hapa alimshukuru sana mkurugenzi wa VETA kwa kutoa elimu. Nataka niwaambie, elimu hii inaenda kwa kundi lile na makundi mengine, na lile kundi mle ndani lina wasomi wa ngazi mbalimbali mpaka elimu ya juu, na wanakwenda kupata taaluma yao waliohitaji wao pale VETA. Ujumbe wangu ni nini? MC alisema kwamba mjadala wa miezi miwili iliyopita
wa VETA na vyuo vikuu, wako watu waliuchepusha. Muhimu, VETA ndiye mtoa elimu ya ujuzi wa sekta mbalimbali. VETA sasa imefungua milango. VETA imebadilisha sera ya kwamba anayekwenda VETA lazima amalize shule ya msingi. Amebadilisha hiyo sera. VETA ni eneo la kutoa elimu ya ujuzi, tena ujuzi mahiri wa eneo unalotaka kupata ujuzi. Kwa kuwa linatoa ujuzi na ujuzi mahiri, wamefungua milango kwa yeyote mwenye uhitaji wa ujuzi huo mahiri, akapate ujuzi huo umsaidie katika kufanya shughuli zake. Ndipo tulipofungua milango ya yeyote yule. Unaweza kuwa umesomea huko, lakini unataka kuwa fundi umeme, VETA ndio wanafundisha umeme. Unataka kuwa fundi bomba mahiri, VETA ndio wanafundisha mafundi bomba mahiri. Unataka kuwa fundi wa magari mahiri, VETA ndio wanafundisha ufundi magari mahiri. Unataka kuwa mjenzi wa nyumba, magorofa makubwa mahiri, VETA ndio wanatoa taaluma hiyo mahiri. Kwa yeyote mwenye uhitaji, bila kujali viwango vya elimu yako, kama unataka kuwa fundi mahiri, nenda VETA. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe maalum, na naamini mnaelewa. Ni wale tu wanaotaka kuchepusha mambo ndio watachepusha mambo, bado ujumbe ni ule ule. Kwa hiyo VETA, tunakushukuru sana kwa kupokea jukumu hili. Tuna uhitaji wa matumizi bora ya mitambo ile ili iweze kufanya kazi yake kwa muda mrefu. Wewe ndio utatoa taaluma ya matumizi bora ya mitambo ile. Makundi mbalimbali, wana FEMATA, wana TAWOMA, wana Samia Mama Nyerere na vijana, hiyo mitambo imenunuliwa kwa ajili ya kufungua fursa zenu, na lazima muitumie. Mkisha kabidhiwa mitambo hiyo, lazima mtafute fundi wenu mahiri. Huyo fundi mpelekeni VETA akasomee mitambo hiyo. Mheshimiwa Waziri na watumishi wa wizara na wananchi wote mlioko hapa, wadau wa madini mkiwemo, nakwenda kumaliza hotuba yangu, lakini na mambo ya msingi ya kusisitiza. La kwanza, hivi vifaa nilivyovizindua leo, nenda mkavitumie kwa makusudi yaliyokusudiwa. Tuna excavator pale kwa ajili ya kwenda kuchimba maeneo ya madini. Msije mkaenda bwana makodisha kwenda kuchimba mitaro. Hayo sio malengo. Vikatumike kwa makusudi yaliyokusudiwa, na makusudi ni kwenda kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo wa madini na sio vinginevyo. Tunataka tuongeze uwezo wa wachimbaji wadogo wa kuongeza kasi ya kuchimba madini kutumia mitambo tuliyonunua. La pili, STAMICO, endeleeni kutoa taarifa kwa umma na wadau kuhusu mipango yenu ya mara kwa mara, na hasa katika kuimarisha shirika lenu na majukumu yenu, na usisheni majukumu yenu na wachimbaji wa madini na wadau wanaotaka kuingia kwenye sekta hii, ili wajue wanapoingia kwenye sekta madini nini jukumu la STAMICO, nini msaada anaotoa STAMICO kwa wadau wa madini. Fanyeni hiyo kazi. Tatu, taasisi zetu za ndani za fedha, endeleeni kuwaamini wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Sasa serikali yetu imejenga mazingira mazuri ya wachimbaji hao wadogo, wakati na wakubwa. Wanapokuja kuomba mitaji, wanamaanisha kutaka mtaji wa kufanya kazi ya uchimbaji wa madini. Muhimu, kutaneni na vyama vyao, pateni maelezo yao, muone, na pale ambako mnaona bado hawakidhi vigezo vyenu, endeleeni kuwaelimisha badala ya kuwakatalia moja kwa moja. Madini kwa Watanzania ni fursa. Madini leo tumeanza kuona Watanzania wanaojishughulisha na madini wananufaika. Tunatamani tuone Watanzania wakiingia kwenye sekta hii, na kila mmoja akiingia huko
anufaike na ashawishi wengine kuingia kwenye sekta hiyo. Madini oye! Sekta madini oye! Kwa STAMICO na taasisi za fedha, endeleeni kuwa na vikao vya pamoja, FEMATA, TAWOMA na makundi mengine, mkae pamoja ili muweze kueleza umuhimu wa wachimbaji wadogo na fursa yao ya kukopesheka, ili kila mmoja apate mtaji aendelee na shughuli zake. 4, kwenu wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, endeleeni kuuza madini katika viwanda vyetu vya kusafisha dhahabu ili kuendelea kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Na wale ambao wanashughulika na usafishaji wa madini, nenda mkauze kwenye masoko yetu 43 tuliyoweka na vile vituo 109, ili tujiridhishe madini mzunguko wake ndani ya nchi unaanza kunufaisha taifa letu, badala kutorosha madini unapeleka nje ya nchi. Maana yake nini? Unakwenda kunufaisha nchi hiyo. Kama kweli wewe ni mzalendo wa taifa hili, unalipenda taifa hili lipate maendeleo, unapenda kuona taifa hili likiwa na mapato makubwa, tuendelee kutoa huduma za jamii kwa wananchi, popote utakapozalisha madini, umeyasafisha, unaenda kwenye masoko, nenda kwenye masoko ya ndani ya nchi. Serikali imefungua mlango mwingine wa madini yetu ya dhahabu kuiuzia Benki Kuu. Tunapopeleka Benki Kuu tunaweka akiba ya kitaifa. Hatuwezi kuwa na akiba ya kitaifa kama madini yetu ya ndani ya nchi unayauza nje ya nchi. Na kuuza nje ya nchi unaifanya nchi hiyo kuwa maarufu duniani kwa uuzaji wa dhahabu wakiwa hawana dhahabu. Watanzania wenzangu, Tanzania kwanza kuliko vinginevyo. Tanzania kwanza kuliko vinginevyo. Kwa nitoe wito kwa wachimbaji wa madini, vyama vya madini, Mheshimiwa Rais wa FEMATA, hii iwe ajenda kwa watu wako. Mwenyekiti wa kundi la kina mama, iwe ni ajenda kwa watu wako. Pindi wanapozalisha madini mpaka dhahabu, basi iuzwe kwenye masoko ambayo tumeyajenga. Tumejenga kwa gharama kubwa na tunahitaji kuyatumia. 5, nilipokuwa huko nje, nilipita mahali nikakuta wakina mama wako kwenye mpango wa hii nishati safi. Wanazalisha mkaa ambao unatumika kwenye upishi. Na mnakumbuka serikali tumeshatangaza kwamba sasa tunahama kwenye nishati chafu. Nishati chafu ni kuni zilizotokana kukata misitu. Tunakwenda kwenye nishati safi na tumetoa mwelekeo. Na mwelekeo huu tukaanza na taasisi za umma na binafsi zenye makundi ya watu kuanzia 100 na kuendelea wanaopika chakula cha pamoja, kwamba taasisi hizi zibadilishe miundombinu yake ya majiko yao, waweke miundombinu inayoruhusu kutumia nishati safi. Nishati safi ni gesi, umeme na makaa ya mawe. Sio mkaa wa miti, makaa ya mawe. Hapa nje nimekuta kundi la wakina mama wanauza makaa ya mawe yanayopika vizuri. Nusu kilo unapika asubuhi, mchana na jioni kwa gharama nafuu. Nitoe wito tena kwa taasisi za umma na binafsi, lakini na mtu mmoja mmoja, tuhame kwenye matumizi ya nishati chafu kwenye kupika, tuhamie kwenye matumizi ya nishati safi, mkaa unaouzwa na Mama Samia Group ukiwemo. Nimetembelea eneo la Luanda wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, ambako wanachimba madini, wanachimba makaa ya mawe. Yako makundi ya wakina mama wanatengeneza mkaa wa mawe. Nimeenda Kiwira
kwenye machimbo ya Kiwira pale wilayani Kyela na Ileje pale katikati, nimekuta vikundi vya kina mama na wajasiriamali wanatengeneza mkaa wa mawe. Leo hapo nje nimekuta kundi hili linauza mkaa wa mawe. Mkaa wa mawe ni mzuri na ndio nishati safi. Kati ya nishati safi tunazungumza gesi, umeme na makaa mawe. Haya ndio tunaruhusiwa kutumia kwenye kampeni ya sasa. Kwa hiyo yeyote mwenye oda, anataka kutoa oda, toa oda kutoka kwenye kundi lililoko hapa leo. Wana mkaa wa kutosha kupeleka kwa watu binafsi, lakini na taasisi zote hapa Dodoma wanaweza kuzilisha wao. Vizuri. Hiyo nilikuwa namalizia. Nimalize kwa kuwapongeza tena wadau wote wa sekta ya madini mlioko hapa. Niwashukuru waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kamati zote kwa msisitizo na ufuatiliaji wa mwenendo wa wizara, ikiwemo eneo hili la wachimbaji wadogo. Mmekuwa mkisisitiza ndani ya bunge serikali ihakikishe inatenga fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuwawezesha wachimbaji wadogo na wakati kwa wanafanya kazi yao ya madini. Leo tumezindua mitambo ambayo imetokana na kauli yenu waheshimiwa wabunge. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Lakini pia niwashukuru wachimbaji wenyewe kwa sababu sasa mnafanya kazi kubwa. Tumeona mafanikio, tunaona idadi kubwa ya madini yanaenda kwenye masoko yetu na mmeanza kuona faida. Taasisi za fedha chache ambazo zimejikita katika kutoa huduma zimeanza kutoa mitaji. Serikali inaendelea kuzungumza na taasisi za fedha ziendelee kujiunga katika kutoa huduma hiyo ya mitaji. Kwa jipangeni vizuri ili muweze kunufaika. STAMICO, hongera kwa kazi nzuri, simamieni muendelee. Sasa kabla sijafika mwisho kabisa, unajua wanasiasa tuna mwisho afu mwisho kabisa, niwakumbushe mwaka 2025 huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Uchaguzi unaokwenda kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge akiwemo mbunge wetu wa Dodoma na wabunge walioko hapa kwenye majimbo yao, lakini pia kwenda kuchagua madiwani. Ndugu wa Tanzania, wote mna haki ya kikatiba ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu, kumchagua kiongozi ambaye unaamini atakuletea maendeleo. Vyama mbalimbali vya siasa vitakuja kwenu kuja kutangaza sera ili muunge mkono. Mtashuhudia mbinu mbalimbali za namna ya kuomba kura, ushawishi. Nataka niwasihi wa Tanzania kuwa makini na lugha za ushawishi. Ushawishi huo lazima uwe ushawishi unaoendeleza amani na utulivu ndani ya nchi. Narudia tena, ushawishi huo unapoupokea lazima ujiridhishe kwamba ushawishi huo unapelekea taifa hili kuendelea kuwa la amani na utulivu na mshikamano ndani ya taifa. Ushawishi wa aina yoyote ambao una lugha ambayo haileti amani na utulivu, hiyo ni ya kuepukana nayo. Nasema hili kwa sababu madhara ya aina hiyo ya lugha mmeziona kupitia vyombo vya habari kwenye mataifa yaliyopoteza amani. Mmeshuhudia makundi yanayoathirika kwenye tatizo la upotevu wa amani, na kundi nambari moja linalopata matatizo makubwa ni wanawake na watoto. Lakini kundi kubwa ambalo litapata athari ni nyewe mnaojishughulisha na ujasiriamali kwa wachimbaji wadogo. Mtalazimika kuhama maeneo yenu mkikimbilia kusikojulikana. Mtaacha rasilimali yenu pale ardhini alafu mtapotea. Naomba niwasihi tukemee na tukatae nchi hii kuingiza kwenye machafuko. Tuamini kwamba uchaguzi mwaka huu utakuwa wa huru, haki na wazi.
serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mdau wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, tutaendelea kuwapa ratiba itakayotolewa na tume, tutawahabarisha mahitaji ya tume, tutawahabarisha. Sisi jukumu letu ni kuhakikishia kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa ngazi zote utakuwa wa huru, haki na wawazi. Naamini wote mmejiandikisha, mmehakiki majina yenu, na tayari mmeanza kuona nani na nani anafaa kuwa kiongozi wenu, na tayari mmeshaanza kuona nani na nani anafaa kuwa kiongozi wenu, na tayari mmeshaanza kujipanga nani na nani awe kiongozi wenu. Tanzania oye! Tanzania oye! Mimi sina mashaka, najua Watanzania mmeishi katika hali hii kwa miaka mingi, na wala sitokee mtu akasema Tanzania sio haina amani ila tu uvumilivu. Hizo ni lugha miongoni mwa lugha ambazo zinaweza kuondoa kwenye dira. Kwa hiyo lazimika niseme haya, lakini nazungumza na watu wazima wenye uelewa na ambao mnapenda kuendeleza utaifa wetu. Muhimu, Tanzania kwanza. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitamke rasmi kwamba kazi kubwa iliyonileta hapa ya kuja kuizindua mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo pamoja na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kazi za Shirika la Madini la Taifa STAMICO, sasa naitamka hapa rasmi kwamba mitambo hiyo imeshazinduliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.